Fuck you, Katapilla, manze, Katakundu, Katapusi, Katangongi. Unalipwa, aukuji kwa video. Wasanii wengine wakikulipa uwekei verse. Mimi nilikulipa, hujakuja kwa shoot, hukukam kwa video. Na uliniambia nikulete ngoza, nimekununulia hadi designer. Unaniambia nikulete bra, kuja uvae, nimekuletea hadi bra. Hii ufiki bei Katakundu wewe. Kwani unataka kustrip kwa video wewe? Pusi wewe, Katakundu wewe. Bra, niko na messages, hizo messages niko nazo ukilipa ni nini? Akikubali atafanya nini? Nilikutumia do na tukagree utatokea kwa shoot. Niko na hizo messages. Niko hadi na message ukiniomba 300 motherfucker na hujarudishi hiyo 300 hata. Na nilikuachia. Na ni fuck. Akikubali atafanya nini? Ganja hii. Utapigwa. Utapigwa. Ukubali ukatae, ukubali bado utapigwa. Ukatae bado ndakupiga. Hiyo ni fuck puta. Wewe. Puta madre. Unatishaje panti? Kwani ulikuwa unataka kusikwa vida? Puta madre naona kata kutokea. Bitches nigga. Pesa tutuni kwa matawi wasanii bana. Pesa kwa matawi buda. Usitafuti mtana. Wewe si superstar, you're not a star bana. You're not a star. Wewe ni star kupiga na tatakombo club ya Tambui. Hapo fuck uko chini nje. Katamnyao. Kwa nini uko na mapenzi? Katamnyao. Fuck you Katapilla.